Hello? Ah, zitti! Mambo! Umefika wapi sweetie? Eh. Hai kuja, hata mimi nishafika kitambo. Kitambo sana, hata niko na zawadi yako. Wako aja. Hata niko na keki yako. Kuja sweetie. Sawa, sawa. Ah, kidogo, kidogo sawa baby. Mamario. Niaje. Uko viti? Viti bro. Mimi najua green lodge waje. Ai, naifahamu vizuri. Ah, hapana bwana, ikasaidia. Green lodge ina kwanga viti bro. Ah, basi na nini? Nende kwa demo. Ah, hizi ni pilo. Wacha. Hizi pilo. Hello. Hello. Sambona cheki. Alafu sambona nichukue pesa yangu 1000. Napeleka lodge huko ni kwa. Kuna green lodge bro. Kuna green lodge. Lodge bwana. Hata hata hapo hivyo ni kulala kwa kichaka. Hapa kichaka. Hapo kile yao. Sawa na nini?